نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، أولا نوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته لأنه فاز المتقون. ndugu zangu katika imani, awali ya yote tunakuhusieni kadhalika tunazihusia nafsi zetu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja wa Allah, tumcheni Allah tabaraka wa taala kwa kuendelea kutenda mema kama ambavyo tulikuwa tukiyatenda mema hayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ibadullah, ha huwa al-Eid yaudu, kwa hakika hii ni idi iliyorudi kwetu sisi, kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala anairejesha kwetu sisi kila mwaka, na hii ni kutufikisha katika kilele cha furaha, kwa sababu ya kuwa baada tumefunga mwezi mzima, halafu ikafikia muda ambao Allah tabaraka wa taala anatupa ruhusa ya kurudi katika utaratibu wetu wa kawaida wa kula katika nyakati za mchana. Na hakika hili linaleta furaha kubwa sana kwa Muislamu waliyemwamini Allah tabaraka wa taala, na furaha hii kadhalika inafikia kilele chake siku mja huyu akija kutana na Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili, kwa hakika hizi anazifurahikia katika namna iliyokubwa katika maisha yake ya dunia. Furaha ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza anafurahikia wakati anapofungua baada ya kukamilika kwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na furaha ya pili ni inda liqa'i rabbih, ni wakati mja huyu anapokutana na Mola wake. Ndugu zangu, tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika siku ya leo furaha yenye kheri na sisi, lakini pia akaturuzuku furaha siku ambayo tutakutana naye Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa tulikuwa ni waja tulioishi katika hii dunia tukiwa ni wenye kutenda mema. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kuifikia furaha hii wana wa Adamu waliomwamini Allah tabaraka wa taala, kama tunavyosema, ni kutokana na kukamilika kwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo hakika ukamilifu wake ni kuandama kwa mwezi. Na kama mnavyojua na kuelewa ya kwamba mwezi umeonekana katika maeneo mengi duniani, na sisi tukiishi katika hii dunia hali ya kuwa tumemwamini Allah tabaraka wa taala, na tukiamini Allah tabaraka wa taala ametuumba akiwa yeye Mola ni mmoja, akatuletea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama mmoja wa pekee asiye na kufanana naye,
bali Allah tabaraka wa taala akatuelekeza kumwabudu yeye kwa sala 5 kupitia kibla kimoja. Allah huyu mtukufu ndiye ambaye pia katika miongoni mwa alama zake kubwa alizoziweka katika maisha yetu ya dunia, ambayo kila mwenye akili inamtambulisha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala na utukufu wa Allah tabaraka wa taala, ni mwezi. Mwezi ni miongoni mwa alama za Allah tabaraka wa taala. Mwezi, ndugu zangu, ni kiumbe kilichoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Mwezi huu ni mmoja, hakuna miezi miwili. Mwezi unaandama mara moja, hauandami mara mbili. Tofauti iliyopo ni kati ya watu wa mji fulani, wa nchi fulani na nchi nyingine, yale mazingira ya vile Allah tabaraka wa taala alivyoumba maeneo, alivyoumba nchi. Kuna wengine wako juu na kuna wengine wako chini. Kwa mazingira hayo, kuna ambao muda mwezi unaandama kwa mara ya kwanza, unazaliwa unaonekana kwa udogo ulionao, wengine hawawezi kuona na wengine wanauona. Lakini taarifa zilizopo zisizo na mashaka, kuna zaidi ya nchi 30 duniani ambazo zimethibitisha kuonekana kwa mwezi wa Shawwali katika siku ya jana. Bali katika East Africa, Afrika ya Mashariki, Kenya, msaidizi wa kadhi wa Kenya jana ametangaza kuonekana kwa mwezi katika nchi ya Kenya katika maeneo zaidi ya 3. Uganda leo wameswali salatul Eid. Rwanda wametangaza kiwazi wanaswali katika uwanja wa Nyamirambo. Burundi peke yake, Bujumbura, zaidi ya viwanja 10 vinaswaliwa salatul Eid. Masikitiko na huzuni iliyokubwa, maskini ya Mungu, ni kwetu Tanzania. Iko siku Allah tabaraka wa taala atangaza katika vifua vya watu kuiona haki, atangaza katika vifua vya watu kukubali haki, atangaza katika vifua vya watu kukubali kuwaelekeza waja wa Allah tabaraka wa taala katika kufunga na kufungua wakishirikiana na Waislamu wenzi wao. Ndugu zangu, pamoja na ikhtilafu ya matali iliyosemwa na vitabu, iliyoelezwa na ahlul ilmi, ambayo pia ukiipitia, ukienda nayo, bado unaikuta katika mazingira tulionayo leo kuifuata ni mazingira magumu kwa namna walivyoweka masafa. Lakini yawezekanaje wasio na kitabu? Yawezekanaje ambao tunaamini ni wapotofu? Yawezekanaje wasio katika msimamo wa haki wakaweza shirikiana katika jambo lao la batil mara moja, siku moja, dunia nzima, pamoja na tofauti ya masaa iliyopo katika baadhi ya nchi dhidi ya nchi nyingine? Lakini huwezi kukuta kitu kinaitwa Pasaka, kuna watu wamekula jana na wengine wamekula leo. Huwezi kukuta kitu kinaitwa Christmas, kuna watu wamekula jana na wengine wamekula leo. Huwezi kukuta kitu kinaitwa sikukuu ya mfanyakazi duniani, kuna watu walisherehekea jana, kuna wengine wamesherehekea leo. Sisi ni Waislamu. Kitabu cha Allah tabaraka wa taala kiko mbele yetu, na Allah anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah tabaraka wa taala nyote kwa pamoja na wala msifarakani. Hii ndiyo dini pekee yake ambayo imewataka wafuasi wake washikamane kwa pamoja katika namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, katika namna ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Ni juu ya kila mmoja miongoni mwetu kuhakikisha anayetazama haya, anayazingatia na anayachukua kuwa ni challenge ambayo inaweza kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Lakini pia ndugu yangu katika imani, yawezekana jambo hili likakulazimu wewe kusimama kwa Allah tabaraka wa taala na kuweza kumwelekea Allah kwa kufanya istikhara. Allah akuweke wazi juu ya haya, kwa sababu unafunga kwa ajili ya nafsi yako, unafanya ibada kwa ajili ya nafsi yako, na Allah mtukufu anatuambia man amila salihan falinafsihi, yeyote anayefanya jema anafanya kwa ajili ya nafsi yake, wa man asaa fa alaiha, na yeyote anayefanya uovu anafanya uovu kwa nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na wala Mola wako hakuwa ni mwenye kudhulumu waja wake. Kaburini utaenda peke yako ndugu yangu, kaburini utabakia peke yako.
hakuna atakayekuja kukusaidia kujibu maswali ya kaburini, bali kesho yaumul qiyama utasimama peke yako mbele yake Allah tabaraka wa taala. Anayekuvuta leo kwenye mazingira hayo, anayekuvuta atakukimbia. Allah mwenyewe anatuambia, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kama mtu anaweza mkimbia mwanae, kama mtu anaweza mkimbia mtoto wake, vipi mtu ashindwe kukukimbia wewe tu kwa sababu yeye ni shekhe na wewe ni mfuasi? Atakukimbia asishirikiane na wewe katika kujibu masaili mbalimbali ambayo utaulizwa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Rejea kwa Allah, muombe Allah msaada akuangazie juu ya jambo hili ili uweze kuitazama haki na uweze kuifuata. Ndugu zangu, jana nilikuwa Saudi Arabia, magharibi inaingia, niko Saudi Arabia, nafanya purukushani za kutoka Maka kwenda Jida kwa ajili ya kuanza safari ya kurudi Tanzania. Nilikuwa na kundi la watu, nikawaambia, tuna kinya gani sisi kukataa mwezi ulioonekana Madina? Tuna kinya gani sisi kukataa mwezi ulioonekana Makkatul Mukarrama? Wakati nguzo tano za Uislamu tukikataa suala la funga, hatuwezi kuwa ni waumini wa kweli. Baada ya kutamka shahada ya la ilaha illa Allah, ni lazima tumkiri Muhammad Rasulullah aliyezaliwa Maka akaenda fia Madina. Hatuwezi tukatoa zaka ikakubalika kwa viwango, kwa vipimo. Ni lazima turudi kwa watu wa Hijazi, tuwaulize wao walichukuaje darsa ya namna ya viwango vya kutoa zaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatuwezi tekeleza ibada ya hija ila lazima turudi Makkatul Mukarrama ilipo Kaaba tukufu, ambayo miongoni mwa nguzo za ibada ya hija ni kufanya tawafu katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa nguzo za ibada ya hija ni kusai kati ya Safa na Marwa. Miongoni mwa nguzo za ibada ya hija ni kwenda kusimama katika viwanja vya Arafa vilivyo na umbali wa kilomita 19 kutoka haram tukufu ya Makkatul Mukarrama. Hawezi mtu akatekeleza ibada ya hija, nguzo hii ya tano miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, kwa kutengeneza mji wake wa kwenda kuhiji. Ni lazima arudi Makkatul Mukarrama. Tuna ibada ya sala ambayo kila siku tunasali sala tano. Vyovyote itakavyokuwa, sala ya mtu haiwezi kuwa sahihi. Miongoni mwa ukamilifu wa sala ya mtu ni kuelekea kibla. Kama nguzo nne hizi zote tunarudishwa Makkatul Mukarrama, tunarudishwa Madinatul Munawwara, kwa nini funga tusirudi pale, wakati ambao Allah tabaraka wa taala mara ya kwanza katika umma huu anawasemesha watu juu ya ibada ya kufunga walikuwa wakiishi Madinatul Munawwara? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmeamini, imefaradhishwa kwenu ninyi funga kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu. Waliokuwa kabla yetu waliishi Mashariki ya Kati, ambazo takriban nchi zote za Mashariki ya Kati anazozisema Allah tabaraka wa taala ndizo walizoishi mitume waliopita. Jana zimethibitisha kuonekana kwa mwezi wa Shawwal. Takriban zote zimethibitisha kuonekana kwa mwezi wa Shawwal, ambapo ukiwepo mji wa Madinatul Munawwara, maneno haya yanateremka. Watu wako Madina mara ya kwanza katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaambiwa wafunge kwa kuona mwezi na wafungue kwa kuona mwezi, wako Madinatul Munawwara. Lakini tuache hoja, tuache challenge kwa ahlul ilmi, tuache challenge kwa mashekhe, watutafutie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayosema Mtume alifunga na kufungua kwa yeye kuona mwezi. Zaidi ya hadithi zinazotufundisha habari ya funga ya Mtume, alifunga, alifungua kwa mwezi wa kuambiwa. Imethibiti kuna watu waliona mwezi jana, huko waliko wakakata masafa,
usiku kucha mpaka wanafika Madinatul Munawwara. Ni kesho yake saa 4 saa 5 ndio wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi kule kwetu jana tuliuona mwezi. Mtume anawauliza, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, unashuhudilia kwamba hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja, na kwamba mimi Muhammad ni mja na ni mjumbe wa Allah? Mtu anatangaza shahada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia Bilali, watangazie watu Ramadhani ilikwisha ingia, wanaokula wajizuilie na kula, siku hii watailipa. Bali muda mwingine kufungua mwezi wa Shawwal, anapata taarifa, waambie watu wafungue, kwa kuwa muda wa sala ya Eid umepita, tutasali kesho yake asubuhi. Haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mbora wa viumbe. Na kama sisi tutangangania, hatuwezi kufunga lazima tuone mwezi, hatuwezi kufungua lazima tuone mwezi. Wako waja wa Allah tabaraka wa taala kwenye hii dunia hawawezi kufunga wala kufungua, kwa sababu Allah amewaumba akawaleta katika hii dunia wakiwa ni wapofu, hawaoni. Muda mwingine tunafahamu vibaya nasu za Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaacha kuwa ni challenge kwa ahlul ilmi, wayatazame haya, wayaangalie na waangalie maslah ya umma wa Kiislamu. Wakisema umma wa Kiislamu tuungane kitu kimoja, tusubirie kesho, hakuna kitu kilicho cha kheri kama kuungana na nchi jirani zote, jirani zetu ambazo leo wanaswali. Huu ndio maslaha makubwa ya umma wa Kiislamu kuliko maslaha mengine yoyote yale. Tukiswali kesho Jumamosi, itakuwa Afrika Mashariki ni Tanzania peke yake, nchi nyingine zote zimeshatangulia kula leo. Ndugu zangu katika imani, tadhakaru ni'matallahi alaina, zingatieni neema ya Allah tabaraka wa taala aliyotuneemesha sisi. Bi an razaqana al-amna, kwa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameturuzuku amani. Kwa kuruzukiwa sisi amani, tumeweza simama tekeleza sharia za Allah tabaraka wa taala katika namna isiyo na mashaka. Tujue na tutambue, Ramadhani hii ilikuwa ni Ramadhani chungu, ni Ramadhani shubiri kwa baadhi ya Waislamu wenzetu duniani. Ndugu zetu Waislamu wa Sudani wamefunga Ramadhani hii hali ya kuwa wengine wakiingia katika vifo vya kudhulumiwa. Watu wanaharibu amani za nchi zao kwa kumwaga damu za watu, kufanya ndio daraja la kufikia maslaha ya watu. Tuyazingatie haya ndugu zangu, tuyachukue haya kuwa ni ibra kubwa kwetu sisi. Hakuna kitu kilicho bora kwa mwanadamu kama kuishi katika mazingira yaliyo na amani yenye utulivu, kwa sababu hili linaweza mpa nafasi mja, linampa nafasi fursa mwanadamu kuweza tekeleza ibada za Mola wake pasina mashaka. Tumeona klipu za video, hata vijana wa Kitanzania wanaosoma katika chuo kikuu cha Kiislamu cha Khartoum Sudani, muda wa magharibi wa kifuturu zinapigwa risasi, wanatupa masinia ya chakula. Hakuna tena kinacholika, hofu imetanda, imetawala. Jana wakati tunatoka Makka, kampuni ya basi ambayo ilituchukua, madereva walioletwa ni vijana wawili wa Sudani, Salah na mwenzake. Wallahi wanasikitisha wakikupa habari. Unamwona mtu anaendesha gari lakini ana mawazo, anakwambia ndugu yangu jana amepigwa risasi, ndugu yangu wa damu jana amepigwa risasi. Watu wanaua Waislamu wenzao, lengo tu waweze pata daraja la kufikia maslaha ya utawala. Na hivi ni vitu ambavyo sisi tutakikana kuvizingatia. Hatuwezi sema kwamba tunateza nguvu watu katika upande mmoja dhidi ya upande mwingine, lakini amani iliyopo katika maisha yetu ni bora mno. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha katika haya, anatuambia alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra. Muhammad, hujaona wale ambao wamebadilisha neema ya Mola wao kuwa ni kupinga, ni ukafiri? Hawa wameishi katika mazingira gani? Wa ahallu qaumahum dar albawar, na wakahalalisha
jamaa zao, ndugu zao, kuwaingiza katika maangamizi ya kuwaua ili wao wapate madaraka. Sudani ni nchi iliyokuwa imetulia toka miaka mingi mno. Palipokuja uroho wa kutaka baadhi ya watu wapate madaraka, imekuwa ni nchi isiyo na utulivu tena, na watu wanauana kila mara. Kila mmoja anafikiria namna gani ambavyo ninaweza kupata maslaha ya kuweza kutawala dhidi ya mwingine. Na haya sio Sudani, sehemu nyingi duniani za Waislamu. Pamoja na kuwa tunaamini haya hayaji kwa makusudi, hayaji kwa bahati mbaya, ni mambo yanayokuja kwa mipango inayotokana na maadui wa Uislamu. Allah, tunakuomba uwateze nguvu maadui hawa, waache kuchonganisha Waislamu wao kwa wao, wakauana na wakamwagana damu, wakatenda jambo ambalo wewe Allah umeliharamisha, ikawa ni sababu ya wao kubashiriwa mafikio mabaya ambayo umeyasema ndani ya kitabu chako kitukufu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, jahannama yaslaunaha bisal qarar. Hawa watu wanaoua wenzao kwa ajili ya kupata maslaha ya kidunia, waweze kupata uongozi na utawala, kwa hakika mabaya wanayoyafanya, na hakuna sehemu watakayofikia isipokuwa ni katika moto wa jahannam, na ni mafikio yaliyo mabaya zaidi. Ya Rabbi, tunusuru na haya. Ndugu zangu katika imani, kwa mujarradi wa kuingia mwezi wa Shawwal, Eidul Fitri katika siku ya leo, hii ni dalili iliyo wazi tunatoka kwenye ibada ya kusimamisha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, tunakwenda kwenye ibada nyingine ya kuiendea tena nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Katika kuingia kwa mwezi wa Shawwal ni dalili ya kuingia masiku ya hija kwa nyakati. Alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ina nyakati zake maalum, na miongoni mwa nyakati za ibada ya hija ni mwezi wa Shawwal. Dhulqaada inaingia na Dhulhijja yenyewe masiku 10 ya mwanzo. Hili ni dalili iliyo wazi ya kwamba kila mmoja ambaye Allah tabaraka wa taala amemruzuku uwezo wa kumudu takriban shilingi milioni 17 za Kitanzania, aweke nia na aanze kufanya maandalizi ya kuingia kutekeleza ibada hii. Na yule ambaye bado hajawezeshwa, ahakikishe kuwa kama Muislamu anawajibika kutekeleza nguzo hizi za Uislamu kwa kuhakikisha anaweka mazingira, hata baada ya miaka 2, baada ya miaka 3 na kuendelea, akaweza tekeleza ibada hii. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika siku ya leo kwamba ni siku ambayo sisi tutatakikana kukithirisha mtaja yeye, mtukuze yeye. Tunapokuwa ndani ya misikiti, tunapokuwa kwenye misala, tunapokuwa majumbani kwetu, tunapokuwa mabarabarani, tunapokuwa masokoni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wal'allakum tashkurun. Kamilishani masiku ya mfungo wa Ramadhani, na mtukuzeni Allah tabaraka wa taala. Kwa lipi? Kwa vile alivyokuongozeni. Hakuna mtu ameweza kamilisha funga ya Ramadhani kwa ujanja wake, bali sote tumefunga walillahi alhamdu kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Wako wenzetu tulioanza nao Ramadhani hii, walipofika katikati maradhi yamewavaa, wameshindwa maliza. Wako wenzetu ambao tulianza nao, ilipofika katikati si tukua maradhi yamewavaa, bali na umauti wameondoka kwenye hii dunia. Bali kuna watu walikuwa na maandalizi ya kufunga Ramadhani ya mwaka huu, lakini masiku machache kabla ya kuingia Ramadhani Allah tabaraka wa taala amewakhitari. Yote haya Allah tabaraka wa taala anayafanya katika namna isiyokuwa ya kuulizwa na yeyote miongoni mwetu. Ni juu yetu sisi kumtukuza Allah, ni juu yetu sisi kumtukuza Allah kwa wingi, tunapotembea mabarabarani, tunapopita masokoni, tunapokuwa majumbani kwetu, popote tunapokuwa katika siku ya leo. Ni siku ya kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Ndugu zangu katika imani, tumeingia katika mwezi wa Shawwal tukiwa katika siku ya kwanza ambayo ni siku ya Eid. Tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulifunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Masiku yote tuliofunga, lengo ni kujikurubisha kwa Allah. Kuna watu wakati Ramadhani inaingia, wao ni wachawi, walisimamisha uchawi wao,
Kuna watu wakati Ramadhani inaingia, wao ni watu wanashirikiana na wachawi, wakafunga vilinge vyao, wakafunga mikoba yao na eneo fanana na haya. Shirki ndugu zangu ni jambo ambalo haliwezi kutana na tauhidi. Ashirku wa tauhidu ضدان la yajtami'an. Ushirikina na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala ni vitu viwili vilivyo aksi, vilivyo kinyume, ambavyo haviwezi kutana, haviwezi ungana. Ikiwapo shirki, tauhidi haipo, na ikiwapo tauhidi, ushirikina haupo. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha aliposema kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Muhammad, hakika tumeleta wahai kwako, wahai huu tulipeleka kwa waliokuwa kabla yako. Ikiwa utashirikisha, kwa vyovyote vile matendo yako yote yataharibika. Walitakunanna min alkhasirin, na kwa hakika utakuwa kwetu sisi ni miongoni mwa wenye hasara. Tunarudi katika miezi ya kawaida, juu yetu kukimbia ushirikina. Tunarudi katika miezi ya kawaida, juu yetu kuwakimbia washirikina, wale watu wanaoishi wakadanganya watu kutazamia nyota zao, wale watu wanaoishi wakadanganya watu kuwapigia maramli, wale watu wanaoishi wakadanganya watu kuwachorea manazi, kuandikia matarasimu. Mja abakie katika namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Mja asafishe ibada zake na ushirikina, asafishe ibada zake na kamari, asafishe ibada zake na ramli, asafishe ibada zake na kuabudu makaburi na kuomba mizimu na kutegemea miti, masanamu na eneo fanana na hayo. Lakini ndugu zangu, tulisimama tukimwabudu Allah tabaraka wa taala, bila shaka tulitakasa funga zetu ambazo ilikuwa ni siri kati yetu na Allah tabaraka wa taala. Tuendelee takasa matendo yetu kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, kwani ushirikina, miongoni mwa ushirikina ulioenea katika dunia ya leo, ni ushirikina mdogo ambao ukizidi, ukikithiri kwa mja, yawezekana ikawa sababu ya kuharibu matendo ya mja, nao ni ria. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, kubwa miongoni mwa ambayo ninayahofia kwenu ni shirki ndogo. Masahaba wanamuuliza, wama huwa ya Rasulullah, na ni ipi shirki ndogo wewe mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema ni mtu kufanya ibada ili watu wamuone, ni mtu kufanya ibada ili watu wamsikie, ni mtu kufanya ibada ili watu wajue. Dunia ya leo Allah ametuletea teknolojia ya simu. Badala ya kutumia teknolojia hii katika namna ya kuwasiliana, imekuwa teknolojia hii inatangaza amali za watu. Watu muda mwingine wanatamani mpaka hata wakiwa ndani ya sala wajichukue selfie kutangazia watu kwamba wanaswali. Ndio mtu namuona yuko kwenye tawafu anachukua selfie anarushia watu. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kutufu al-Kaaba, ibada hii ni kama vile sala. Tofauti yake, kwenye sala mtu haruhusiwi kuongea, katika kutufu al-Kaaba mtu anaruhusiwa kuongea. Lakini haya yote yanafanyika katika namna ya watu kutaka onekana na watu, ya watu kutaka sikika na watu. Ndugu zangu katika imani, tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, tumeingia katika mwezi wa kawaida, lakini lazima tujue Allah tabaraka wa taala alituruzuku ndani ya mwezi wa Ramadhani kusimamisha sala tano, ambayo ni pambo la macho yetu, ni tulizo la nyoyo zetu. Na Allah mtukufu akatuambia, waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha. Muhammad, amrisha familia yako kusimamisha sala na dumu katika namna ya kuswali. Kama uliswali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, misikiti iendelee kujaa kwa kujazwa na wewe kwa kutokata sala, kwa sababu ibada ya sala ndiyo ibada pekee ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mja anapoiacha yanakatika mawasiliano ya mja huyo na Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema, al-adu alladhi bainana wa bainahumus salah, tofauti iliyo kati yetu sisi na washirikina na wakristo na wapagani ni sala. Faman tarakaha fakad kafara,
yeyote anayeacha kusali amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Chukua maneno haya ya mtume, yabebe, nenda kaishi nayo. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani imeondoka, lakini kuondoka kwa Ramadhani kwa hakika ni sababu kwetu sisi ya kuhakikisha tunachukua mazingatio makubwa ya kulinda na kuchunga malezi ya watoto wetu. Dunia ya leo, malezi kwa watoto yameyumba, yameporomoka. Maadili ya watoto yamekosekana kuwa ni maadili ya Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mwezi wa Ramadhani mlidhibiti televisheni zenu nyumbani. Kwenye mwezi wa Ramadhani mlichunga watoto wenu na kuwasimamia wasitende yale ambayo yanaharibu funga zao. Nendeni mkaendelee wasimamia watoto wenu. Televisheni hizi zinafundisha watoto muda mwingine mambo ambayo yanawaingiza katika ulimwengu wasiostahiki. Hii dunia tunayoishi nayo leo, mtoto wa miaka 7, ima ni binti wa kike au kijana wa kiume, ni bingwa wa kutongoza na kutongozwa, pengine kumzidi hata mtu mwenye umri wa miaka 20-30. Amejuaje kutongoza na kutongozwa mtoto wa miaka 7? Ni kwa sababu anatazama TV iliyonunuliwa na baba yake, ikaletwa ndani, na baba akalipia mapesa mengi ya kulipia vingamuzi ili aweze pata stesheni zote. Ndani ya stesheni hizo mtoto akachukua mafunzo yanayotokana na filamu zenye mafunzo machafu, mafunzo yanayoenda kinyume na maadili ambayo atakikana kuwa nayo mtoto wa Kiislamu. Tuna watoto wengi ndugu zangu wasiothamini wazazi wao. Wameyasoma haya wapi? Wameyajua wapi? Wametazama kwenye matelevisheni. Wameona watoto wa kimagharibi namna wasivyo na heshima na wazazi wao, na wao wameishi kwenye maisha hayo. Haya ndiyo yanasababisha maovu kukithiri katika jamii, lakini baraka ya maisha kuondoka na maisha ya watu kuwa ni magumu. Anapodharauliwa mzazi, baba au mama, akashindwa kupewa haki yake, kwa hakika Allah tabaraka wa taala halikubali kabisa tendo hili. Kumbukeni Allah mtukufu wakati akitupa amri ya kumwabudu yeye, baada ya kumwabudu yeye ametuamrisha sisi kuwafanyia wema wazazi wawili. Tuhakikisheni tunasimamia maadili ya watoto wetu, na wakati tunasimamia maadili ya watoto wetu tuwaongoze wao na tuziongoze nafsi zetu katika kuiweka mbele Qur'ani iwe ni kiongozi chetu, katika kuweka mbele sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, nimeacha kwenu vitu viwili, kamwe katu hamtopotea ikiwa mtashikamana na viwili hivyo: kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mwenendo wangu mimi. Yaangazie maisha yako na maisha ya watoto wako, yaangazie maisha yako na maisha ya familia yako. Ni maisha ambayo yanaenda sambamba na Qur'ani, ni maisha ambayo yanaenda sambamba na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyumbani kwake tunawakuta wake zake. Mama Aisha anaulizwa, kaifa kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwaje tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mama Aisha anawaambia, anajibu, anasema kana khuluquhu Qur'anan. Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Unavyoona Qur'ani inaamrisha, inakataza, inaelekeza, inaonya, inakemea, ndivyo ilivyokuwa tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuzielekeze nafsi zetu na nafsi za watoto wetu kujiweka mbali na mazushi ambayo yametamalaki katika maisha ya leo. Watu wamefikia kuona kana kwamba uzushi ni sunna na sunna ni uzushi. Wanaishi wakitenda uzushi kana kwamba umeelekezwa na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sunna zimeachwa. Tutahadhari sana. Mtume ametutahadharisha mno juu ya kuzusha masaili mbalimbali katika dini ya Allah tabarak wa taala. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, juu yenu kuchukua tahadhari na kuzusha mambo na kufuata mambo yaliyozushwa katika dini ya Allah tabarak wa taala. Muislamu ana maabara,
ambayo maabara hii akiitumia anaweza tambua ibada anayoifanya imethibiti haikuthibiti. Na maabara hii ni Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna jambo la ibada ndugu yangu ambalo mimi na wewe tutakikana kulifanya kwenye hii dunia ila Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tayari amekwisha lifanya na kulielekeza. Ni juu yetu sisi kumuiga yeye. Na Allah anatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah tabaraka wa taala ni kiigo chema. Ndugu zangu katika iman, tuitumie siku ya leo, siku ya Idi, kuwa ni siku ya kusameheana baina yetu. Yule uliyekosana naye, yule ambaye usemi naye, yule ambaye huelewani naye, mkunjulie mkono wa kumsamehe. Hii ni siku ya furaha, ni siku ya kuunganisha nyoyo baina ya Waislamu, ni siku ya kuondosha mafundo kwenye nyoyo, ni siku ya kuondosha chuki, ni siku ya kudhihirisha tabasamu na furaha. Hakikisha yule ambaye huna maelewano naye mtafute, sameheana naye, mpigie simu, mwambie ndugu yangu nimekusamehe kwa yale ulionikosea, yaliyopelekea mwaka mzima hatusemi, yaliyopelekea miaka miwili hatusemi, yaliyopelekea masiku 4 5 hatusemi. Sameheana na ndugu zako katika imani. Lakini siku ya leo ndugu zangu katika imani, itumike kuhakikisha tunasimama kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Siku ya sikukuu sio siku ya kutenda maovu. Siku ya sikukuu ni siku ya kutenda mema, bali maisha ya Muislamu atakikana kuishi akiamrisha mema na kukataza mabaya. Kuntum khaira umma, mmekuwa ni umma bora, ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Umma huu ili uwe bora ni lazima usimame katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Vijana, dunia ya leo mna ulevi mkubwa wa kubeti, mna ulevi mkubwa wa kamari. Kamari ni haram, kamari ni kabair min kabairi dhunubi. Kamari ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa yanayomwangamiza mja mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hakuna mwanadamu ambaye aweza boresha maisha yake kupitia haramu nzito aliyoiharamisha Allah tabaraka wa taala. Tokeni kuwa watumwa wa shetani kwa kuwa wafuasi wa kamari. Vijana, mna ulevi mkubwa wa mipira ambayo takribani yote ya kitaifa na kimataifa inasapoti kamari, inadhaminiwa na kamari. Achaneni na ulevi huu. Ninyi ni wafuasi wa mja mwema Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ndiye model wenu, muigeni katika yale aliyoishi nayo. Walifanya hivi vijana wenzenu wa kisahaba, ikawa ni sababu kwa wao ya kufaulu na kufanikiwa. Kina Usama ibn Zaid, kina Abdullah ibn Abbas na wengineo katika masahaba vijana walifanikiwa, wakabashiriwa malipo yaliyo mazuri wakitembea katika hii dunia, kwa sababu waliutumia ujana wao kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mema aliyokuwa nayo. Abdullah ibn Umar ni miongoni mwa vijana wa kisahaba aliyekuwa na tashaddudi nzito ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muda mwingine paka anauliza, Mtume alipokuwa hapa alikaaje, hapa alipitaje? Ndivyo ilivyo kijana wa leo, maigo yake ni kamari, maigo yake ni kunyoa viduku vyenye mapanki kama magorofa, maigo yake ni kuvaa suruali katikati ya makalio, maigo yake ni kuiga mambo ya haramu. Ni juu yetu kuhakikisha tunamrejea Allah. Tujue umri wa ujana ndio umri wa kumtumikia Allah, umri wa ujana ndio umri wa kuboresha dini. Wazee nguvu zimeisha, imebakia busara kwao ya kuelekeza vijana, piteni hapa, nendeni hivi. Ndiyo sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kulijua na kulitambua hili, katika jeshi aliloliandaa mwishoni mwa uhai wake, aliyemfanya mkuu wa jeshi hili alikuwa ni Usama ibn Zaid, kijana ambaye umri wake haujazidi miaka 19, wakati ndani ya jeshi hili wako masahaba magwiji wakongwe, kina Umar Abdul Khattabi, kina Abi Bakar Siddiq na wengineo. Hii ni kutambua nafasi ya vijana katika kuipeleka mbele dini ya Allah tabaraka wa taala. Utumie ujana wako ndugu yangu, utumie ujana wako kijana mwenzangu
kuhakikisha nguvu ulizo nazo, kuhakikisha maarifa ulionayo, kuhakikisha kipato ulicho nacho, kuhakikisha elimu ulionayo, vyote unaviweka kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Na mwisho wa siku, yaumul qiyama, utaposimamishwa mbele yake Allah tabaraka wa taala, kabla ya unyayo wako haujatoka pahala pamoja kwenda pahala pengine, Allah akakuuliza juu ya ujana wako uliuchakazaje, uweze kumwambia ya Rabbi, niliutumia ujana wangu kukuabudu wewe tu, si kinyume na hivyo. Acha kuvuta bangi, acha kunywa pombe, acha kula mirungi, acha kutumia madawa ya kulewesha, acha kutumia vilevi mbalimbali. Vyote hivi vinateketeza ujana wako, nguvu kazi inayohitajika ndani ya Uislamu. Na ukiweza kuishi katika maisha haya, utakosa majibu ya kumjibu Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tuitumie siku ya leo kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kupinga matendo maovu yaliyotamalaki baina ya wanajamii leo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hatusemi duniani. Ndani ya nchi ya Tanzania ushoga umechipuka kwa kiwango kikubwa mno. Mabibo hapa kuna mashoga, muda mwingine ni vijana wenye majina ya Kiislamu, wanajiuza kwenye mitandao. Shoga pengine ni neno zuri sana, manake shoga ni rafiki, lakini shoga linatumika kwa mwanamume anayeingiliwa kinyume na maumbile na mwanamume mwenzake. Watu wameingia kwenye dhambi kubwa mbaya nzito, dhambi ambayo Allah tabaraka wa taala aliweza angamiza mji akaufanya juu chini, na imekuwa ni alama ila antakuma saa. Wanaishi watu na ushoga. Takwimu zinazotolewa, ushoga umeenea ndani ya nchi ya Tanzania. Tumeshuhudia wabunge wanapiga kelele kukemea ushoga. Tumeshuhudia viongozi wa serikali wanapiga kelele kukataa ushoga. Ni juu yetu nasi kuhakikisha tunakemea, kuhakikisha tunakataa. Wewe mzazi unayejua mtoto wako ni shoga, usimfuge nyumbani kwako unafuga bomu. Usimfuge nyumbani kwako unafuga uozo mbaya unaoweza kuangamiza na kuangamiza kizazi chako. Kana mwanao anayeshiriki ushoga, kana jirani yako anayeshiriki ushoga, kana rafiki yako anayeshiriki ushoga, nenda kamwambie, mpe nasaha juu ya ubaya wa tendo hili. Adhabu ya shoga katika sharia ya dini ya Uislamu, lau sisi tungekuwa tunaishi kwenye nchi inayofuata sharia za Uislamu, adhabu ya shoga ni kuuawa. Shoga hana adhabu nyingine kwenye Uislamu ila ni kuuawa. Wanawazuoni tu wanakuambia wametofautiana namna gani kifo chake kinakuwa. Kuna wengine wanasema dunia ya leo tutamtwanga risasi, kuna wengine wanasema tutamkata kwa upanga, kuna wengine wanasema tutampandisha juu sehemu ya ghorofa, tutamwachia dondoke, akifika chini amekwisha. Hivi ndivyo ilivyo hadi ya shoga katika sharia ya dini ya Uislamu. Lau tungelikuwa tunaishi katika nchi inayofuata sharia za Uislamu, hii ndiyo hukumu, ndiyo maishilizio ya mtu anayeshiriki vitendo vya ushoga. Kwa nini ukubali ndugu yako? Kwa nini ukubali mwanao? Kwa nini ukubali jirani yako anafanya ushoga na unamuona? Kanae, mpe nasaha. Wewe mama, wewe baba, mwambie mwanao, ikionekana hana uwezo wa kukataa na matendo haya, kujiweka mbali nayo, mtengeni, mfukuzeni. Kwa nini muishi na mtu ambaye anaishi na laana ya Allah tabaraka wa taala? Kwa nini muishi na mtu ambaye anasemwa vibaya na Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ndugu zangu, tukemee ushoga, tukatae ushoga. Tukikemea ushoga na kukataa ushoga, lakini pia tukemee na kukataa usagaji. Ndoa za jinsia moja kwa wanawake, wao kwa wao wanashiriki ndoa, wanajua mazingira wanayoyafanya. Haya ni miongoni mwa matendo yaliyotamalaki miongoni mwa wanajamii wa Kitanzania. Majuzi aliyewahi kuwa waziri wa usafiri alipokuwa akitoa takwimu za watu walioingizwa katika kuwa wanachama wa ushoga na usagaji, mkoa wa Tabora peke yake
wilaya ya Igunga, Nzega na Tabora mjini ni takribani zaidi ya watu 11,000 wameingizwa katika ushoga na usagaji. Ukisikia shoga ni kijana wa kiume anayeingiliwa kinyume na maumbile. Ukisikia msagaji ni mwanamke anayeingiliwa na mwanamke mwenzake kwa namna wanavyojua wao. Tukataeni, haya ni machafu ndugu zangu. Tuyapinge, tusicheke na hawa. Tunaishi nao, nasema mabibo wapo na ninyi mnajua, mnawaelewa, msicheke nao. Si watu wema wa kucheka nao. Huwezi ukacheka na mtu ambaye anatenda matendo yaliyopelekea Allah kuangamiza kaumu nzima ya Luti alayhi salatu wassalam. Kuna faida gani ya mwanamume kumwingilia mwanamume mwenzake, wakati ambao kwenye tendo la kujamiana miongoni mwa faida matunda ni kupatikana watoto? Mwanamume akikutana na mwanamke wanapatikana watoto. Sisi tumekuwa ni watu wachafu, tumekuwa ni watu waovu, tumekosa aibu, tunazidiwa na wanyama. Lini uliwahi kumkuta jogoo anamwingilia jogoo mwenzake? Lini uliwahi kumkuta beberu anamwingilia beberu mwenzake? Lini uliwahi kumkuta simba dume anamwingilia simba dume mwenzake? Lini uliwahi kumkuta simba jike kukukoo anasagana na kukukoo mwenzake? Wanyama walio chini, walionyimwa akili. Allah tabaraka wa taala ametufadhilisha sisi kutupa akili, lakini tunazidiwa na wanyama kutambua na kuelewa hili tendo la kujamiiana ni kati ya mwanamume na mwanamke na sio kati ya mwanamke na mwanamke na mwanamume na mwanamume. Ni kwa nini tunayachekea haya? Kwa nini tunayaridhia haya? Kwa nini tunayakubali haya? Tusimameni kupinga uovu. Tusimameni kupinga uovu katika siku ya leo na siku zinazoendelea, kuhakikisha kama ambavyo tunakataa kwa vijana wenzetu kushiriki kamari, kuvuta bangi, kunywa makivanti, gongo, mirungi na vinavyofanana na hivyo. Tusimame pia kupinga kwa madada wetu wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu kuvaa nguo zisizo za stara. Tusimame kupinga mabinti wa Kiislamu wanaoishi kwa kuuza miili yao ili wapate riziki. Tuwape nasaha. Ziko kazi nyingi za kufanya. Tunao kina mama wengi mitaani wamejiajiri kwa kuchoma vitumbua, wakachoma chapati, wakachoma mihogo na vinavyofanana na hivyo, wakapata riziki. Tuwape nasaha hawa. Hawa wanachafua jamii, wanatoka ndani ya majumba yao na nguo zinazosifu maumbile yao. Binti wa Kiislamu, mama yake Muislamu, baba yake Muislamu, babu yake Muislamu, bibi yake Muislamu, anatoka kwenye kizazi cha Waislamu, anatoka ndani na nguo kiasi ambacho utupu wake wa mbele na wa nyuma vyote viko wazi. Na sisi tunacheka na hawa. Hawa ni waharibifu ndugu zangu. Mwanamke anapotembea uchi anasifu maumbile yake, maana yake anafanya biashara. Akikutana na mimi na wewe ambao imani zetu za kuungaunga na super glue ndio mazingira ya kuteleza na zinai na tamalaki hivi ilivyo tamalaki leo, tuyakatae haya, tuyapinge haya. Tuwaambie dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, wanakubali wasikubali wao, kuwa bishara mbaya aliyoibashiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sinfani min ahli nari lam arahuma. Makundi mawili ni makundi ya watu wa motoni, mimi sijayaona. Mtume anasema sinfun qaumun ma'hum siyatun ka'adhnabil baqari yadhribuna biha an-nas. Kundi la pili wa nisaun kasiyatun ariyatun. Wataja kuwepo katika hii dunia. Mtume anasema haya ni makundi mawili mimi sijayaona, yatajatokea huko mbele. Watajapatikana wanawake kwenye hii dunia wanajiona wamevaa lakini hawajavaa. Wakipita mbele ya wanaume wanatikisa matako yao, makalio yao, ili wapate washawishi wanamume wa kware. Ukitazama kwenye vichwa vyao kaasnimatil bukhtil maila, kama vile nundu za ngamia zilizovimba. La yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Hawa hawatoingia peponi na wala hawatopata harufu ya pepo. Tuwaambie dada zetu, tuwaambie mabinti zetu, tuwaambie mama zetu, tuwaambie shangazi zetu, tuwaambie wake zetu wavae stara, ndio amri ya Allah tabaraka wa taala. Enyi waja wa Allah, wanaume wa Kiislamu mliomwamini Allah tabaraka wa taala, mwishoni mwa hutuba yangu
ni juu yenu kuhakikisha mnaishi maisha mema na wake zenu. Ishini maisha mazuri na wake zenu. Wanawake ni viumbe wanaohitajia huruma yenu, wanaohitajia mapenzi yenu. Istausu bin nisa'i khaira, na kuhusieni kuishi na wanawake kwa wema. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dunia ya leo watu wanapiga mateke wake zao. Dunia ya leo watu wanapiga ngumi wake zao. Dunia ya leo watu wanawakanda kwa maneno mabaya, maneno ya kifedhuli, ya kijeuri wake zao. Dunia ya leo watu wanaamiliana na wake zao maamiliano ya kikatili. Wanaume wamekosa nafasi ya wanaume wao kuwahudumia wanawake. Wamewaacha wanawake ndio wakatoke kwenda tafuta. Namba ya wanawake wanaotoka majumbani kwao kwenda tafuta riziki ya kulisha familia zao leo ni kubwa mno. Ukienda masokoni, wafanyabiashara wanawake ni wengi kuliko wanaume, na bil mafrudhi wanaokuwepo masokoni tunazingatia wanaume ni wengi kuliko wanawake. Wanaume wamekuwa ni wavivu, wenyewe wanaishi kwa majina ya kuwa ni vitonga, wanapenda mteremko, mpaka wanawake wenyewe wanawaita wanaume hawa ni mabenteni. Mwanaume ambaye anapenda kuvaa vizuri akavishwa na mwanamke, hana uwezo wa kumhudumia mwanamke huyu. Matokeo yake anaishi akichanganyisha haramu ndani ya maisha yake. Nenda kauvae wanaume wako. Wewe ni rijali, na Allah anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Kasimame ihudumie familia yako, tekeleza majukumu ya familia yako. Usimpe mzigo wa kutafuta riziki ya kuishi kila siku na familia yako, mke wako, bali sema naye vizuri, mdekeze mkeo. Katika siku ya leo mtoe auti kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alimchukua mkewe Bi Aisha akampeleka kwenye ngoma za wanawake wa Kihabesh. Mama Aisha anaenjoy kutazama ngoma za wanawake wa Kihabesh, kidevu chake kikiwa kimeegemea bega la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatikisa mguu. Ndoa yako inapata miaka 10, inapata miaka 20, inapata miaka 30, haujawahi hata siku moja kumtoa auti mkeo. Nenda kamtoe leo, nenda kamtoe auti mkeo leo, tena ukiwa umemshika mkono pasina kuona haya. Wanaoishi vimada, wanaoishi katika namna ya haramu, wanashikana mpaka viuno kwenye kadamnasi ya watu. Wewe unaishi katika ndoa ya halali, unashindwaje mshika mkono mkeo ukatoka naye unatembea naye, kuonesha kwamba wewe ndiye msimamizi wake, ndiye mlinzi wake, ndiye muangalizi wake? Nendeni mkaishi na wake zenu kwa wema. Tambueni na eleweni, iko siku Allah atakuhojini. Kimbieni kuwapa matalaka wake zenu, kimbieni kuwaacha wake zenu, kimbieni kuepuka kuwatafutia sababu wake zenu mpate waacha. Wanaume wengi wa leo wamekuwa ni waroho wa kutafutia wanawake sababu wapate waacha kuoa wanawake wengine. Waweza mkuta kijana ana umri wa miaka 30 tu tayari ashaoa kaacha, kaoa kaacha, kaoa kaacha. Ni sifa mbaya na tabia mbaya kwa kijana wa Kiislamu. Talaka limekuwa ni jambo la kawaida leo. Tazama namna ambavyo Allah ameiwekea talaka vikingamizi. Unamwacha mwanamke ukae naye ndani ya nyumba yako miezi 3. Mtalala kitanda kimoja, pengine mzungu wa 4 tu. Kwenye mazingira ya mvua hii inanyesha na baridi iliyopo, sijui kama wewe rijali unaweza ukavumilia. Kama hujaweza mrejea. Hii ni kuonesha talaka ni kitu ambacho kimewekewa mazingira finye sana ya kutokea katika maisha ya watu. Lakini juu ya kina mama wa Kiislamu, ni juu ya mabinti wa Kiislamu, ni juu ya wanandoa wanawake wa Kiislamu pia wao kuheshimu ndoa zao, kuthamini ndoa zao, kuhakikisha wanawaheshimu waume zao, kuwatunzia heshima waume zao kwa kuvaa mavazi ya stara, kwa kuhifadhi viungo ambavyo vimehalalishwa kwa waume zao tu. Dunia ya leo watu wamekuwa ni wawazi mno, wanawake wamekuwa ni wawazi mno kwa wanamume wa nje. Wamekosa heshima haya kwa wanamume wa nje, kitu ambacho mwanamke wa Kiislamu hatakikani kuwa nacho. Nanyi kina mama tambueni, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekutakeni kuwa wingi sana wa kutoa sadaka. Aliongea maneno haya Mtume akawaambia, toeni sadaka hata dhahabu zenu.
wakatoa sadaka wanawake wa kisahaba, kwa sababu alipoenda Isra wal Mi'raj motoni aliwaona wanawake wengi kuliko wanamume. Na hii ni kwa sababu takfuruna al-ashira. Mwanamke unaishi naye miaka 3 mfululizo, unamlisha nyama, unamlisha samaki. Imetokea siku moja riziki imekwama, ukamlisha mchicha leo, kesho tembele, kesho kutwa majani ya maboga, tayari anakuambia mimi sio mbuzi wa kulishwa majani. Wanawake wa namna hii tunao wengi sana leo, ndio wanaowasukuma wanamume watafute riziki za haramu, waseme uongo. Vumilieni mama zangu, dada zangu, mabinti wa Kiislamu. Ivaeni subira, heshimuni ndoa zenu, thaminini ndoa zenu, na achaneni na ujanja ambao umekithiri kwa wanandoa wengi wa Kiislamu leo. Wanawake tangu wamejua kuna kitu kinaitwa khulu, basi kila mmoja najikhulu pasina kufuata misingi, taratibu na sharti za kujivua. Watu wanaharibu ndoa katika namna isiyokubalika kabisa kisharia. Lengo watu waishi kihuni, lengo watu waishi kichafu, lengo watu waishi kinyume na imani. Tumuombe Allah tabaraka wa taala astiri tabia zetu, atulee katika kufuata Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mume awe na huruma na mkewe, na mke awe na huruma na heshima na mumewe. Mume amhudumie mke wake, na mke naye atekeleze yale ambayo ni sababu ya kuipata pepo kwa kumtii na kumheshimu mume wake. Ndugu zangu katika imani, nendeni mkasherehekee sikukuu yenu kwa kula vizuri vya halali ambavyo Allah amevihalalisha kwenu, kwa kunywa vizuri vya halali ambavyo Allah amevihalalisha kwenu. Kasherehekeeni kwa kuvaa nguo nzuri. Kasherehekeeni sikukuu yenu kwa kuhakikisha mnakaribishana katika milango ya majumba yenu, kubadilishana vyakula. Tembeleaneni kujuliana hali. Leo wajulieni hali wagonjwa, tazameni hali za mayatima, waoneeni huruma maskini wasiojiweza, waoneeni huruma wafanyakazi wenu wa ndani ambao wanahitajia msaada wenu. Usivae nguo nzuri wewe, nguo mpya, mfanyakazi wako hana nguo. Hata kama mfanyakazi huyu ni Mkristo, maadamu yuko ndani ya nyumba yako, hakufunga, familia yako unaivisha nguo mpya na yeye mvishe nguo mpya. Ndiyo mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo sababu za kumvuta na kumweleza na kumtambulisha mazuri miongoni mwa mazuri ya Uislamu. Uislamu hauna ubaguzi, Uislamu una huruma, Uislamu unajali, Uislamu unathamini. Mkiishi na tabia ambazo Muislamu atakikana kuwa nazo, mtasilimisha umma wa wanadamu ambao leo bado hawajaijua haki. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupambe kwa afya njema, aturuzuku uwezo wa kutii na kufuata na kutekeleza maagizo yake. Ya Rabbi, tunakuomba katika siku ya leo, siku tukufu, uzikubali funga zetu, kubali visimamo vyetu, kubali ibada zetu, kubali sadaka zetu, ya kubali machozi yetu tuliyomwaga kwa ajili yako ewe Allah mtukufu. Ewe Allah, tunakuomba uwasamee wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Tunakuomba uwaponye wagonjwa wetu walio mahospitalini na majumbani. Tunakuomba ya Rabbi, waondoshe kila lililo zito wale ambao wana mazito katika Waislamu wenzi wetu. Tunakuomba ya Rabbi, Waislamu wenzetu ambao wamekosa amani kwenye nchi zao, mimina amani, wawe na amani, warudi katika mazingira yaliyo mazuri yale ambayo tunayo sisi. Ya Rabbi, tunakuomba katika namna pekee ya utukufu wa leo, kwa utukufu wako Allah, umlinde, umkinge na kila shari rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwanamama Samia Suluhu Hassan. Mja wako huyu ni dhaifu, muongoze aweze watendea wa Tanzania yale ambayo yana kheri na wao. Mnusuru na mweke mbali, mzuie asiweze watendea Tanzania yale ambayo yana shari na wao. Ya Rabbi, kila mwenye nia mbaya na mama huyu na rais huyu muweke mbali naye. Kila mwenye nia ovu na huyu mama muweke mbali naye, muwafikishe awe na wakaribu walio wazuri, bali wajalie wasaidizi wake wanaomsaidia nia yake ndio iwe nia yao, wasiwe na nia iliyo kinyume na yeye. Ya Rabbi, jalie nchi yetu ya Tanzania amani, jalie katika mipaka ya Tanzania amani. Kila mwenye shari na sisi mrejeshe mipakani,
usimruhusu kuingia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ya Rabbi, isafishe nchi yetu ya Tanzania, iponye nchi yetu ya Tanzania na ushoga na usagaji. Kila ambaye ameingia kwenye hii dhambi, ya Rabbi, muongoze aweze kuachana na dhambi hii. Na yule ambaye unajua hayuko tayari kutoka kwenye hii dhambi, moyo wake hauwezi badilika, ya Rabbi, muangamizi asiishi na sisi katika makazi yetu. Ewe Allah, tunakuomba utunusuru na uchawi, utuweke mbali na ushirikina, tuweke mbali na tabia mbaya, tuweke mbali na roho mbaya. Tupendane kwa ajili yako Allah, tusaidiane kwa ajili yako Allah, tuoneane huruma kwa ajili yako Allah. Ewe Allah, kama ulivyotufanyia maisha mepesi ndani ya mwezi wa Ramadhani, endelea kutufanyia wepesi maisha yetu wa Tanzania. Ewe Allah, wewe ndiye mgavi wa riziki, na katika majina yako matukufu Anta Razzaq. Turuzuku riziki zilizo na kheri na sisi, tumiminie riziki zilizo njema zitokazo kwako ya Rabbi. Tubariki katika biashara zetu ya Rabbi. Kuna ambao ndani ya mwezi wa Ramadhani walitii maagizo yako, walifanya biashara ya kupika vyakula, wakaacha kupika kwa ajili ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuheshimu funga za waja wako. Hawa wanakwenda fungua biashara zao ya Rabbi, fidia masiku yote waliofunga biashara zao, waweze pata fidia kwa siku moja tu wakifungua. Ya Rabbi, mfanyie wepesi kila mtu katika zito alilo nalo. Yule mwenye maradhi, mponye maradhi yake. Yule mwenye uzito, muondolee uzito wake. Wako vijana wengi miongoni mwa waja wako waliosoma, wanatembea na vyeti vyao, hawana kazi, wape ajira ya Rabbi, wanusuru na kuishi pasina kazi. Wako vijana wengi wanatamani kuingia katika ndoa, wajilinde na zina, wafanyie wepesi waweze pata wake. Wako mabinti wengi wamefikia umri wa kuolewa, wamekosa wachumba wa kuwaoa, ya Rabbi, jalia waweze kuolewa. Wako wanandoa wengi wameishi ndani ya ndoa zao miaka chungu nzima, miaka chungu tele, pasina kupata watoto, ya Rabbi, waruzuku watoto. Kila mwenye dhiki, ya Rabbi, mfariji. Kila mwenye huzuni, ya Rabbi, muondolee huzuni. Tupambe na furaha katika siku ya leo na siku zote utakazotuweka katika hii dunia, mpaka siku unachukua nyoyo zetu. Ya Rabbi, urudishe mwezi wa Ramadhani kila mwaka na sisi tukiwa na afya, tukiwa na utimamu wa kutekeleza funga yako ya Ramadhani. Ya Rabbi, tujalie tuwe ni wenye kufunga Ramadhani kwa ajili ya kutafuta radhi zako, na jalia kuwa sisi kuwa ni miongoni mwa ambao tumeachwa huru na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, jalia wazazi wetu walio makaburini kuwa ni miongoni mwa walioacha huru na moto wa Jahannam. Jalia wake zetu kuwa ni miongoni mwa walioacha huru na moto wa Jahannam. Jalia watoto wetu kuwa ni miongoni mwa walioacha huru na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tulinde na maovu. Ya Rabbi, tukinge na maovu, tuweke mbali na kila shari. Ya Rabbi, wapambe vijana wa Kiislamu na ghera ya kuitumikia dini yako. Ya Rabbi, waepushe na maovu ya mipira, waepushe na maovu ya kamari, waepushe na maovu ya kunywa pombe, waepushe na maovu ya vijiwe vya mirungi na yote ambayo wanatumia mikhadarati ambayo wewe umeikataza na kuiharamisha. Ewe Allah, tunakuomba utumiminie baraka juu ya vichwa vyetu, chini ya miguu yetu, kulia kwetu, kushoto kwetu. Tupambe, tuoneane huruma sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, tuwe kitu kimoja. Jalia maono kwa viongozi wa dini wa nchi yetu ya Tanzania, siku moja wakubali kushiriki kufunga na majirani zetu wote na nchi nzima kwa ujumla. Ya Rabbi, waangazie elimu ndani ya vifua vyao, ndani ya vichwa vyao, waone umuhimu wa Waislamu kuungana na Waislamu wote duniani. Maskini Waislamu wa Tanzania wamebaki ni yatima, wakati ambao wenzao wanasimama kuswali salatul Eid, wao wanakuja swali kivyao. Wakutanishe ya Rabbi pamoja na wenzao. Ya Rabbi, waongoze viongozi wetu wa dini, waongoze mashehe zetu, wawe na busara na hekima, wawe na maono na ilmu ya kutuongoza katika kuzifikia radhi zako. Ya Rabbi, hakuna awezaye kuyatenda yote haya isipokuwa wewe Allah mtukufu. Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahilana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lahal qubur min almu'minin wal mu'minat wal muslimin
والمسلمات الأحياء وهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا. عيد مبارك، بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.